kumsifu Mungu kwa sababu ijapokuwa udhaifu wa hali ya kibinadamu chetu, anatualika tupate nasi vile vile kuendelesha kazi mwanake mpenzi aliyoanzisha hapa duniani ya kukinga na kusabitisha habari njema ya injili. Kumbe kwa unyenyekevu na upole, ndugu wapenzi, tunakusanyika hapa Domaine Marial kama juu ya mlima wa Mungu. Tupo mbele ya jua tusiloweza kutazama muda mrefu. Haya basi, kwa kitumaini tufike mbele ya kiti cha neema ili tupewe huruma na tupate neema. Ndugu wapenzi, tushirikiane na wafuasi wa Kristo walioacha dunia hii, wanaopumzika kwa mahangaiko yao karibu na Mungu. Tuungane na wale wote waliomtafuta Mungu na moyo wa ukweli, ijapokuwa hawakumjua Kristo muda wa maisha yao. Kwa msaada wa Mungu wamefanya mapenzi yake na wapo mikononi mwake. Ndio maana tunafanya jamaa moja tu na wale wote wanaolala katika amani. Sadaka hii ya Ukaristia ya siku ya leo ituunganishe kabisa sisi wote katika jamaa moja mbele ya Mungu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu,
Mungu wetu wenye moyo mwema. Sasa wakati wa sifa. Sisi wote kwa vigelegele na kucheza pamoja na malaika juu mbinguni, tutamtolea Mungu wimbo wa sifa, korali. Thank you.
amani. Mungu uliweka sheria takatifu yote katika amri ya kukupenda wewe na kumpenda jirani. Utufanizie sisi tushike amri zako na kufika hivyo mpaka uzima wa milele, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Nabii Amosi, watu tajiri wengi waliwadhulumu maskini na kuwalipisha fedha, hao watapata adhabu yao. Ni somo katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 9 mstari wa 4 mpaka 7. Tusikilize. Sikieni haya, nyinyi mnayotanyanga mnyonge na kuangamiza watu maskini wa nchi. Nyinyi mnayosema siku kuu ya mwezi mwandamo itakwisha wakati gani tupate kuuza ngano, nayo siku ya sabato tupate kufungua ngala ya ngano? Tutapunguza vipimo, tutapandisha bei, tutageuza mizani ziwe za uongo, tutauza hata makapi ya ngano tupate kuwanunua watu maskini kwa fedha na wanyonge kwa jozi ya viatu. Bwana ameapa kwa utukufu wa Yakobo, hakika sitasahau kamwe matendo yao. Ndilo neno la Bwana. Hasa katika sala ya waamini. Ni somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Timotheo, sura yake ya 2 mstari wa 1 mpaka 9. Tusikilize. Kwanza ya yote, naomba sana vitolewe kwa Mungu sala na maombi na maombezi na mashukuru kwa ajili ya watu wote.
wote, kwa ajili ya wafalme na wakubwa wote, tupate kuishi na utulivu na amani katika ibada ya Mungu na mwendo safi. Sala za namna hiyo ni nzuri na zenye kupokelewa na Mungu Mwokozi wetu, anayetaka watu wote waokoke nao wapate kujua ukweli. Kwani Mungu ni mmoja, naye mpatanishi kati ya Mungu na watu ni mmoja, ndiye mtu Kristo Yesu aliyejitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa watu wote. Huu ndio ushahidi uliotolewa wakati wake wa kufa. Nami nimewekwa niwe mtume na mwenye kutangaza mambo hayo, nasema ukweli, sisemi uongo, niwafundishe mataifa katika imani na ukweli. Nataka basi watu wasali kila mahali, wakiinua mikono kwa nia safi, wakiwa bila hasira wala mawazo ya ugomvi. Ndilo neno la Bwana. Thank you.
Kristo ilivyoandikwa na Luka. Tunaweza kukaa. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na karani. Huyu akajongewa kwake na kuwa anapoteza mali zake. Akamwita akamwambia, je, nasikia ninyi juu yangu? Toa hesabu ya usimamizi wako, kwani huwezi tena kuwa karani. Yule karani akasema moyoni mwake, nifanye je? Kwa maana bwana wangu ananiondoa katika ukarani. Kulima siwezi, kuomba maskini naona haya. Najua nifanye nini kusudi nitakapokwisha ondoshwa katika ukarani wanipokee nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake mmoja mmoja, akamwambia wa kwanza, ati una deni gani kwa bwana wangu? Akasema, mapipa 100 ya mafuta. Naye akamwambia, toa cheti chako ukae upesi uandike 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe una deni gani? Akasema, vipimo 100 vya ngano. Naye akamwambia, toa cheti chako uandike 80. Naye bwana akamsifu karani yule mbaya, kwa sababu alitenda kwa merevu. Kwani wana wa dunia hii katika kuwatendea watu wa namna yao ni werevu zaidi kuliko wana wa mwanga. Nami nawaambieni, jifanyeni rafiki kwa fedha potofu, kusudi takapokosekana wawapokee ninyi katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika jambo lililodogo ni mwaminifu katika kwa pia. Aliye mpotovu katika jambo lililodogo ni mpotovu katika kubwa pia. Basi kama hamkujionesha kuwa waaminifu katika fedha potovu, je, nani atawaaminisha ninyi mali ya kweli? Na kama hamkujionesha kuwa waaminifu katika mali ya watu wengine, je, nani atawapa ninyi mali iliyo yenu? Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja akimpenda wa pili, au ataambatana na mmoja akimdharau wa pili. Hamwezi kumtumikia Mungu na fedha. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Wapenzi, amani, furaha. Hapa sasa tutalinda ukimya, na wale wasahau kufunga machombo zao waifunge, ili tupate kusikiliza hotuba ya kina baba askofu.
Ndugu wapenzi, amani. Amani. Furaha. Siku ya Mungu ya leo ni siku ya pekee katika diocese yetu ya Kolwezi, kwa sababu hii mkusanyo takatifu ya misa tunayasharikia pia mwanzo wa mwaka mpya wa kitume ama ane pastoral, na kwa sisi wa Kristo ni neema ya Mungu. Kila mara tunaanzisha safari mpya katika maisha yetu ya imani. Mwaka huu tunaanzisha leo ulitayarishwa na siku tatu ya fikara na majifunzo kule San Immaculata kwenye mapadri, mabikira, watawa na Wakristo wengi wenye kuwa na daraka mbalimbali katika eklesia. Walikusanyika muda wa masiku tatu pamoja na askofu kwa kufikiri juu ya wazo kubwa ama theme pastoral yenye askofu anatia kwa kuweza kusaidia safari na kazi yetu ya kitume katika diocese yetu muda wa huu mwaka mpya wa kitume tunaoanzisha leo. Shukrani yangu kwa wote walioitika aliko yangu kwa kuhudhuria ile mkusanyo wa masiku tatu. Wazo kubwa ya mwaka huu wa kitume inatuambia hivi: sisi wote pamoja tukinge na tuisabitishe kazi ya kutangaza injili, ama mukifransa, justifiant et affermissant l'annonce de l'évangile pour la synodalité de l'église famille de Dieu. Mawazo ni mengi yenye ilitoka katika mafundisho mbalimbali tuliopewa katika masiku zile tatu. Na neno la Mungu ya siku ya leo inatusaidia kuchimba na kupokea vema wazo hii kubwa ya mwaka huu wa kitume na kusabitisha mafundisho tuliopewa siku ile tatu. Neno la Mungu ya leo inatualika kuchagua kumtumikia tu Mungu peke yake bila kumchanga na kitu chochote hapa duniani. Luka mwinjili anatupatia angalisho akisema, hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja akimpenda wa pili, au atambatana na mmoja akimdharau wa pili. Hamwezi kumtumikia Mungu na fedha, Mungu na tabia ya dunia. Ndugu wapenzi, sisi kupitia ubatizo wetu tulisimikwa kuwa watumishi wa Mungu, hapana watumishi wa dunia hii. Jinsi mwinjili Luka anayafasilia katika sehemu ya kitabu chake, fedha ni alama ya kitu chochote cha hapa duniani kenye kinaweza kukutuma tukose kumtumikia Mungu na kututuma kumsahau Mungu katika maisha yetu. Katika mwaka huu wa kitume, wazo kubwa unatualika tukinge na tusabitishe kazi ya kutangaza injili. Kama tunapokea vema haliko hii, sherti ndugu wapenzi, tumtumikie Mungu jinsi inavyofaa.
hata na mali yetu. Mungu ametuaminia mali za dunia hii, tuzitumie vema, hasa tukiwasaidia wale wanayolazimishwa sana. Ndio maana somo la kwanza linatualika tusiwe wale wanaozulumu watu maskini. Maskini ni mtu wowote anayelazimishwa na kitu fulani au fulani. Watu kama hawa wanataka kutumikia Mungu na fedha. Wanatia fedha mkipimo moja na Mungu katika maisha yao. Kufanya hivi, ndugu wapenzi, ni kumchukia Mungu. Lakini sisi wa Kristo tunapasha kumpenda Mungu, kwa sababu tumewekwa na Mungu kuwa kama wasimamizi wa mali ya hapa dunia. Ni kusema sheti tuwe wasimamizi waaminifu, tusitumikie fedha, lakini tumtumikie Mungu hata kwa fedha yetu. Kwa kufikia hiyo, napenda kuwakumbusha ndugu wapenzi yenye niliwaambia siku nilitoa sadaka ya misa takatifu hapa Domaine Marial, kesho yake ya kusimikwa kwangu hapa kama askofu. Niliwaambia ya kama kazi ya kukinga na kuisabikisha injili inaomba tujue, tufahamu vizuri kwanza eklesia yetu, diocese yetu, tuifahamu vema na ubora wake na udhaifu wake na vilema vyake, na tuwe tayari kwa kuisaidia na kuikinga bila kuidharau, ijapokuwa udhaifu wa wakaji wake. Neno la Mungu ya siku ya leo inatuletea mwangaza juu ya jinsi tunapasha kuongoza maisha yetu hapa duniani. Neno la Mungu inatualika kutia maisha yetu katika njia ya uhuru wa kweli. Ndio maana wakati Yesu anawafasilia katika injili ya leo hii fumbo, anatufunulia njia ya uhuru wa kweli. Mkristo ni mtu mwenye kuwa na uhuru. Mambo ya dunia yenye alama yake ni fedha, hizi tunasikia katika injili, haipashe kututia katika utumwa. Mkristo apashe kuwa mtumwa wa fedha. Mbele ya vitu vya dunia, sherti sisi wa Kristo tuwe watu wenye uhuru, watu wenye kumpenda Mungu kuliko vyote. Ni jinsi yetu ya kuikinga na kusabitisha kazi ya kutangaza injili. Ulizo moja tunaweza kujiuliza katikati yetu ni hayo: hamu gani, hamu lazima gani ya kweli tuko nayo yenye tutaweza kuitikia hata hatari yoyote ili tupate kufikia ile hamu, ile lazima? Hapa Bwana Yesu anatambua njia mbili inawezekana. Kuna hamu ya Mungu au ya fedha. Ni kusema naweza kuwa na hamu ya Mungu au na hamu ya vitu mbalimbali vya muda, vitu vya dunia. Kati ya Mungu na fedha, ni nani au ni nini yenye kuongoza maisha yetu? Mbele ya sisi kupewa jibu, ndugu wapenzi, Yesu anatupa angalisho, anatuambia
Haiwezekani kwa nini wafuasi wangu kutaka kumtumikia Mungu na fedha, kutaka kumfuata Mungu na kufuata mahitaji mbalimbali ya dunia, mahitaji ya muda. Ndio maana injili ya leo inatufungulia roho ya kutia kitumaini chetu ndani ya Mungu. Maneno hii ya Yesu iko wazi. Maneno ya Yesu haihukumu hata mtumwa mmoja. Maneno yake Yesu inatusaidia tuone jinsi ya kuongoza maisha yetu kama wana wa mwanga. Sisi tuliopewa ubatizo hatupo tena wana wa giza. Hatuna kumbe na sababu ya kukata kitumaini, hao ya kurudia nyuma, hao tena ya kuregea, hao tena ya kuvunjika moyoni. Kumbe ndugu wapenzi, haliko ni ya kujua kumtumainia Mungu na kumtumainia Mungu tu ye peke mu maisha yetu. Hii ndiyo hali ya mwenye kukinga na kusabitisha injili kama vile habari njema katika maisha yake. Kumbe tunapashwa kuachilia kupokelewa na Mungu. Na leo Bwana Mungu anatualika kutunga njia ya imani. Anatualika kufanya yote twawezayo ndani mwetu juu ya kuishi imani yetu jinsi inavyofaa. Na jinsi tupo, inawezekana kusaidia kuonyesha sura ya ufalme wa mbingu. Inatupashwa kujiachilia mkononi mwa Mungu. Matumaini yetu ni Kristo na basi. Kristo mwenyewe tunapashwa kumtangaza yeye kama vile habari njema. Ndio maana ndugu wapenzi, katika somo la pili Paulo mtume anatukumbusha ya kama sisi wa Kristo imetupasa kuwaombea watu wote, hasa kwa namna ya pekee kuwaombea wakubwa wa nchi na wenye kutuongoza. Ndivyo tunavyofanya sisi katika ibada mbalimbali ya Ukaristia, hasa katika sala ya waamini. Kwa kutangaza vema injili, sherti tuwe sana watu wa sala. Itakuwa kugumu kwetu kutangaza injili kama maisha yetu hayupo maisha ya sala. Na hali hii ya sala inatusaidia kukinga injili na kuisabitisha katika eklesia na katika dunia. Kwa hiyo kazi mbalimbali ya kitume sherti ifanywe nasi peke. Napenda kumbe kutaja makazi machache yenye tawalika kuangalia jinsi ya kuitimiza muda wa mwaka huu wa kitume, kwa kuonesha ya kama ni kweli sisi wote pamoja tunajikaza kukinga na kusabitisha kazi ya kunena injili. Kwanza, kutambua ya kama kazi ya kutangaza injili inaelekea kila Mkristo mwenye aliyepewa ubatizo. Sherti sisi wote tutumikie kutangaza injili katika maisha yetu. Kisha kujua ya kama kwa kutangaza vema injili inatupasha kujua vema neno la Mungu yenye kupatikana katika maandiko matakatifu. Ndio maana kuna lazima ya majifunzo ya dini,
hauwezi kutangaza injili kama ufahamu maandiko matakatifu. Na ndio maana mwezi huu katika eklesia yetu tunaalika kutia mawazo yetu ya pekee katika neno la Mungu, katika Biblia takatifu, katika injili. Kwa wazi, katika diocese yetu tutajikaza kuanzisha masomo ya dini kwa kusaidia Wakristo kujua vema neno la Mungu na mafundisho ya Mungu, ili Wakristo wapate kutumikia mzuri kazi ya kukinga na kuthibitisha injili. Na nitawaomba wakati tutafungula ile masomo, muwe wengi kujiandikisha kwa kuweza kuthibitisha imani yenu na kujua vema neno la Mungu yenye kupatikana katika maandiko matakatifu. Sisi mapadri tunapitisha miaka 8 ya kujifunza neno la Mungu. Kumbe tupende ndani ya eklesia yetu mtu akiramuka busubuhi kwa sababu alilota wa malaika, anakamata Biblia, anasema mimi Mungu aninituma. Ni bulezi wa imani bule. Kumbe hii masomo tutafungula Ecole de Théologie pour les laïcs, tunaniomba muwe wengi kujandikisha wile masomo na mfunde neno la Mungu na dini yetu ya Kikatolika. Nawaambia hasa zaidi niye wa dada na wa mama wenye kupatikana mgrupu karismatiki, na naleta hii ni mapashwa kwa wabelge wote, wabelge wote wa magrupu karismatiki mdiosezi yetu wanapasha kujandikisha kwa ile masomo, kwa sababu mara mingi vitu Mungu nafundisha haiko dini yetu Katolika, ni mambo Mungu nalota. Kulota haina kuangaziwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kisha tena kuangalia makazi gani tunaweza kutimiza ili injili tunayotangaza iwe kweli, habari njema kwa mwenye kuyasikia na kuyapokea katika maisha yake. Ni hapa tunaweza kujenga mahospitali, masomo na vitu mbalimbali juu ya nini? Kwa kubadilisha maisha ya watu iwe maisha bora, iwe maisha salama. Na makazi hayo yote ya kitume askofu hawezi kuyatimiza na kuyatumika ye peke na mapadri, hapana. Kila Mkristo yuko na nusu yake ya lazima juu ya kujenga eklesia jamaa ya Mungu. Kutumika pamoja, kufikiri pamoja, kusali pamoja, kunena injili pamoja ni hali ya eklesia kufuatana na mawazo ya Baba Mtakatifu Papa François. Ndio maana ya sinode yenye tutazuria masiku ijayo. Ni hayo, tunatoka kuishi muda wa masiku 3 tangia msiku ya kazi 3 iliyopita mpaka msiku ya kazi 5. Kumbe nawaalika ndugu wapenzi wote, kila mmoja kwa upande wake, kuangalia jinsi ya kujitolea juu ya injili ya Bwana yenye katika diocese yetu ya Kolwezi. Kwa hiyo nawajulisha ya kama muda wa matembezi yangu katika madoene ya Kapanga, Diolo na Sandoa, nilifanya muda wa masiku 14. Nilitia jiwe 5 ya kwanza kwa kuanzisha majengo ya maparukia mupya pale Musumba, pale Sandoa na pale Dilolo.
na hapa diocese ya Dwaine ya Kobezi, masiku ijayo nitatembea juu ya kutia pia jiwe ya kwanza juu ya majengo ya maparokia mupya mbalimbali. Nilisha kubalula ni 17 paroisse ya mupya tutakuwa nayo mu ville ya Kolwezi pale Kamasa, Busompo, Kazembe circulaire, Mangamanga, RVA na hivi hivi. Hii makazi yote ya majengo ya maparokia mupya ni juu ya kukinga na kusabitisha injili. Haiko watu wengine njo watakuja kujenga juu yetu sisi. Ni sie peke na kidogo kidogo yenye Mungu anatupatia tunaweza kutimiza ile majengo mbalimbali. Tusiwe watumwa wa mali ya dunia, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu hatuwezi kumtumikia Mungu na fedha. Saidia eklesia na mali yako, inasemwa katika amri ya eklesia. Usimchukie Mungu na kupenda mali ya dunia. Tuwe wenye uhuru mbele ya vitu vya dunia, tusiwe na choyo kwa Mungu. Leo pia Mungu anakualika usaidie kanisa yake, ukionyesha mapendo yake yako kwake bila kusita, bila kunungunika. Kuko watu wengine kama tunawaomba mchango, hata imaima hata sema vitu mingi, lakini juu ya kutosha kunywa pombe hata nungunika pale. Walazima ni nani? Ni chupa ya pombe au ni Mungu? Wewe unaleta jini. Sisi tunajua ya kama walazima ni Mungu. Na kwa Mungu mwenye kuwa na imani yuko tayari ya kumtolea yote, kwa sababu yote yatoka kwake. Ndugu wapenzi, siku nilitoa hapa Domaine Mariale sadaka ya misa kwa kumshukuru Mungu, niliwaambia ya kama sije hapa na mawazo ya pekee, sioneshe ya kama mimi ndio mwenye kuwa na akili na kwa kuniambia nikamkamisha vitu mbalimbali vyenye unapasha kufanya. Niliambia vile, niliwaambia ya kama ni sisi wote pamoja tutatunga njia ile eklesia jamaa ya Mungu yaliyo hapa Kolwezi itafuata miaka ijayo. Ndio maana mashuhuri hii ya kukinga na kusabitisha kazi ya kunena injili, mwezi wa saba uliopita niliwalika watumishi wa Bwana wa maparokia mingi mingi, wa Jean Pastoro wa maparokia yote, kwa kuweza kufikiri juu ya diocese yetu, juu ya maisha yake ya kesho. Kazi mzuri ilifanyika na nyuma yake kitabu moja kilitayarishwa kenye kinaonyesha njia ya diocese yetu inaalika kufuata muda wa miaka tano ijayo. Ni ile kitabu iitwayo mkifransa Plan Stratégique de Pastoral d'Ensemble. Ni kitabu tunatunga na ile kundi ya makwaya wa Kristu mapadri wenye tulikusanyika nao. Kumbe naalika maparokia yote, mitaa, maseve, makundi, mashirika yote ya watawa na Wakristo wote kupokea na moyo wa imani mawazo yenye kupatikana kitabu hiki. Nitaweka kundi ndogo yenye tafatilia na kuangalia jinsi mipango iko ndani ya hii kitabu inafatwa katika diocese yetu. Ni ile kundi itwayo mkifransa Commission de suivi, contrôle
evaluation. Haya yote ni juu ya kutusaidia tukinge vema na kusabitisha kazi ya kunena injili. Hakuna padri katika parokia anapasha kuleta mawazo yake ya pekee. Mawazo yote inapasha kupatikana katika kitabu. Mwenye atafanya ile anajua kule atakutana na mimi. Katika maparokia naomba mapadri kusaidia Wakristo kujua vema mawazo yenye kupatikana katika hiki kitabu. Baada ya mwisho ya ibada hii nitawaita wale wandugu wote waliotumika muda wa masiku ine juu ya kutunga hii kitabu ili muwaone, muwashangilie. Na tena ili niwape hii kitabu wao wa kwanza, kwa sababu ni matunda ya kazi yao na mapendo yao juu ya eklesia yetu. Na ile itakuwa kwao alama ya daraka na wapa ya kwenda kujulisha jinsi gani sisi watoto wa diocese yetu ya Kolwezi tutakinga na kusabitisha kazi ya kutangaza injili muda wa miaka mitano ijayo. Kumbe ndugu wapenzi, mbele ya kumaliza hotuba wangu, napenda kutoa mfano mmoja wa mapendo ya Mungu na mapendo kwa eklesia yake. Mumatembezi yangu natoka kufanya muda wa masiku makumi ine ndani ya diocese yetu, natoka kuona nyumba kubwa mzuri sana, mzuri mno, wa Kristo wa shirika ya mugini iitwayo Muto Machiba walijenga mukuzisha matunda ya kazi ya mashamba yao, mukuzisha kalanga, kokoriko, matungulu, tomate. Haiko watajiri wali. Na ile nyumba inashinda na mbali sana nyumba mbalimbali ya mapadri hapa Kolwezi, maboerivo kule mapadri biko na lala. Ile nyumba ya Kolwezi ni nyumba mambo nzuri sana. Bale ba Kristo bakuba nyumba ya kwa Muto Machibangu ni nyumba nzuri sana. Ni kwa kunionyesha ya kama ndugu hakuna maskini, hapana. Hakuna maskini. Kama watu wale wale mgini kidogo walifanya ile kazi, niyo hapa. Mutakosa kufanya ile kazi na mna gani? Vile vile wakati Wakristo wengine wa mgini kidogo kidogo tena sana zaidi waliona vile wale wa shirika ya kwa Muto Machibangu walijenga nyumba mzuri. Na kwa mimi nilisema masiku ingine taanza na kuweza kupigana kule. Kwa sababu kuko kuzuri, kuzuri kupita huko. Kupita kaka shambre niko na kule. Kule shambre unaweza kucheza na basket mule ndani. Hata shambre niko na huko kunika kulwa. Vile vile shirika ingine ya kamugini kadogo, ile mugini wanaita Kambango, nao wakaona vile, wakajenga nao vile vile nyumba ya mapadri. Franga ilitoka wapi? Haikutoka Bulaya, haikutoka hapa vile ya Kolwezi. Balilima kokoriko, balilima mingi, balilima kalanga, bakaenda kuzisha pole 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 bakaenda ile. Ndugu wapenzi, bila beshimia sana bali. Ni watu wa kuheshimia kwa kazi waliotenda. Ndio maana miaka yote diocese yetu kuna 50 abegarake na padri. Wanaonaka padri sangine mbara mwaya kumwaka. Lakini gisi niliona hili kina deside juma kesho mwaya niliondolea hapa mawili kutenda kumwa. Mwenye niliondolea mwapata manominasyo yenu kesha asubuhi mupite
kuko wawili nilisha kubanome jana usiku batenda kumupa mto kwa chibani na kambango. Ile makombinote iko na droa ya kupata ukaristia kila siku. Ndugu wapenzi, natoa mifano hii mbili juu ya kuwaonesha ya kama wakati tunapenda tunaweza fanya na tunaweza saidia eklesia na kuonesha mapendo yetu kwa Mungu na nusu tunayo. Tuwe watu wenye kuwa na furaha ya kuonesha mapendo yao kwa Mungu na kusaidia eklesia yake na mali yetu mkazi ya kukinga na kuisabitisha enji. Kumbe tusali katika ibada hii ya misa, Bwana Mungu atujalie mwanga na hekima yake ili mali ya dunia hii, mali, mambo na vitu vya dunia visituzuie kumkutambua alama ya ufalme wa Mungu maishani mwetu na kujitolea bila kusita, bila kunungunika, bila kusema sema, ili sifa yake Mungu ionekane na taifa yake iolekewe milele na milele. Na Mungu peke yake, hii ndiyo namna ya kukinga na kusabitisha kazi ya kunena injili. Ombi, tutaendelea na ibada yetu ya misa. Tusimame sisi wote tupate kungama imani yetu. Sala ya kusadiki. Mbele yako Bwana Yesu tunaungama, ikiwa kama dunia haikujui, kama hakuna haki, kama kuna chuki na uadui, ni kwa sababu sisi hatupo mashahidi wa kweli wa ufalme wako Kristo. Wakati na kukutana,